nisamehe ena Bwana ukaturehemu maana maandiko yamesema ya kwamba utukufu wako Jehova hauwezi ukashirikiana na wanadamu wa yote popote pale Jehova tulijiweka kwa mahali pako tusamehe mchana tu wa leo popote mtu alijiweka akachukua utukufu wako akatiwekea akasema kama sio mimi hata angekuwa amefaulu kwa maisha kama sio mimi kumsaidia na pesa hiyo ilikuwa ishara ya kwamba sasa utukufu wako yote amebeba baba samehe mtu leo hii na ukaponya maisha ya mtu inakemea roho ya kifarisayo roho ya kujikuza roho ya kujiinua roho ya kujiona bora kuliko mwenzako ninakemea mchana tu wa leo maneno yenye kiburi hiyo yote leo tunatoka ndani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti katika jina la Bwana wa majeshi na watu leo wanaponywa wanaponywa mwili pamoja na roho wanaponywa mpaka mawazo na hata akili na wanaponywa mpaka na maisha katika jina la Bwana wa majeshi anza kutoka ndani ya maroho yote anza kutoka ndani ya misingi yote katika jina la Yesu Nazareti ndio niongea na kanena mbaya kwa mwenzako na ukamwone kwa mchinga saiti jameni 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 hiyo ndio roho ya kifarisayo tutoke tu ndani mchana tu wa leo ukasema kama sio mimi hawatafaulu jameni tutoke tu ndani ukasekenya na ukaongea hata mamba ikupasa ukayanene shetani alikuingia ukayanema pengine ndio chambo cha mateso unapitia leo na ujui sasa ambia tu Bwana kurema na Mungu ni wa rehema amejaa rehema na mwenye neema amejaa fadhila amejaa huruma amejaa upendo na upendo wa agape katika jina la Bwana wa majeshi baba yangu na ukainuliwe baba yangu na ukatukuzwe mahali hapa utukufu na sifa zote ni zako Mwokozi tunakataa maroho ya kifarisayo tunakataa mioyo ya kifarisayo tunakemea midomo ya kifarisayo tunakataa maneno ya kifarisayo tunakataa tabia za kifarisayo tunakataa maroho za kujiinua tunakataa maroho ya kudharau wengine tunakataa maroho ya kusengenyana yote tunapinga tunatoka ndani katika jina la Bwana wa majeshi baba wa rehema Mungu mwenye uweza wote na hata mamlaka ni nani mwingine tuweza kumwabudu siku ya leo kama sio wewe tunakuinua juu ya mbingu na nchi na utukufu wote tunakurushia wewe baba mwenye enzi na mamlaka uinuliwe Bwana wa mabwana na ukabariki mfalme wa Israeli maana kuna Mungu kama wewe utukufu wako tunakurushia utukufu wote na sifa tunakurushia wewe tunakupa sifa na utukufu kwa ajili ya maisha ambayo hata tunaishi tunakupa sifa na utukufu kwa ajili ya hali tulizonazo leo tunakupa sifa na utukufu kwa ajili ya umbali ambao umetuleta baba yangu inuliwe milele na milele maana wewe ni Mungu wote wenye mwili ni neno gani ambalo huwezi fanya baba ninaamini tena najua ya kwamba unaweza kufanya mambo yote unaweza kuinua mnyonge kutoka katika mavumbi unaweza kufungua aliyefungwa Jehova wewe ndiye Bwana wa mabwana uliyetoa Daudi akichunga kondoo za baba yake maana alinyenyekea na ukamwinua mpaka akawa mfalme wa Israeli Bwana wa majeshi ni nani kama wewe ukatukuzwe simba kabla yuta baba pekee mwenye uweza ni nani mwingine wa kuabudiwa kama sio wewe Kristo pokea sifa zote mchana tu wa leo maana umetenda mambo ya ajabu asante mwokozi wetu asante Jehova Shala asante Yesu asante Yesu asante Bwana wa mabwana asante Yesu asante Yesu pokea sifa nani kama wewe sema nani kama